sisi kama jamii ya Mount Elgon. Tunarecognize efforts yako wakati nobody was standing behind His Excellency. Wewe ulisimama na yeye. Na wakati yake ikifika, sisi tutarudisha mkono. Ama namna gani? So RiggyG, ujue kwamba sisi tunakupenda, tuko na wewe fanya kazi nyuma ya rais, na sisi tutaangalia mambo yako baada ya 10 years. Mimi nashukuru sana, na mimi nakubaliana na nyinyi. Hiyo mnamwambia rais amfanyie, lazima amfanyie, kwa sababu nyinyi shares yenu katika serikali yetu iko juu zaidi kuliko ile mmepata. Na mimi na confirm tumeangalia nyinyi, lakini bado tunataka tumuangalie iapatane na ile support mlipatia rais yetu. Sio ni sawa sawa? Kwa hivyo rais akitengeneza hii barabara hakuna makosa, hii ni haki yenu kutengeneza hii barabara. Si ni haki yenu? Kwa sababu nyinyi ni watu werevu, mlijipanga vizuri, mkaweka kura bila natakikana. Kwa hivyo wakati ya nyinyi kuvuna ni wakati hii. Siko namna hiyo? Si ukipanda mahindi lazima uvune? Kama hujapanda utavuna kweli? Si nyinyi mlipanda mahindi? Mkaweka mbolea? Mkanyunyizia maji? Hii ni wakati yenu ya kuvuna kwa serikali ya William Ruto.